Sadio Mane leaves Bayern Munich to join Cristiano Ronaldo at Al Nassr. BBC Sport is reporting. Badimulu BBC Sport wala nyin kibaro janjang yaitandi ko. Sadio Mane afilenti aketa moti mi yalonko. Abota Bayern Munich kakafu Cristiano Ronaldo ma. Al Nassr Saudi Arabia kono. Nalafa naletente naladu nyin kibaro kono. Altentan kabulano ma Active TV ngana nyin kibaro bondale nyoto. Hello Nasrawi, here's Sadio Mane. Really happy to be part of you guys. I can't wait to see you. Ciao.